Warembo mwe. Leo hii baba amefika Mount Kenya. Baba amepanda Mount Kenya. Na baba kalala Mount Kenya. Sasa baba anateremka Mount Kenya. Mmekubali baba awe hapa? Tunajua vizuri mkipatia baba tamu moja tu, hii uongozi itarudi central. Lakini mkipatia yule rafiki ya Mseveni, then atakaa kama Mseveni, amtapata uongozi central province tena. Asanteni sana.